him, what. But I want you guys to understand that I love him. I love him. Na pia yeko nyako, take it to the bank. Kama sizi angazo nyako nazo hapa, he loves me too. Only that, I don't know what cap. Now that is what he's going to do. I'll not do that again. Okay. I'll not bemeleza him again because I'm not forced. Now, guys, I am not forcing here. Like, this is a mutual feeling. But when Yana ji express and aji express, akiwa mtu wa kiburi, but my Ian is not like. He's not like that. And hana kiburi, hana all those hizo vitu mnaona anakaa childish. He's not that. Only that he's angry. Na kila mtu who deal na situation yake akiwa angry. Mambo wa fepe, wadau na wadau des, karibu sana Tudanja TV. Kumbuka ini station nambari moja kwa kukuletea stories, moto moto entertainment, lifestyle stories. Na hapa tukuna story fulani kuhusiana na Miss Fee. Na tunafahamu kupele Miss Fee waliwachana na Ianoh TV hivi karibuni. Na kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mtandao ya kijamii kuhusiana na hawa wawili. Na siku ya leo Miss Fee amejitokeza kwenye interview moja na siku chache siliso pita Ianoh alichokeza kwenye interview moja na kusema kwamba kuwa yeye amemufo na aliweza kutuonyesha mrembo wake Alizi ambaye anajulikana kama Trace na kusema kwamba kuwa yeye amemufo na maisha. Na siku ya leo Miss Fee amechokeza kwenye interview moja na kuweza kumkashivu Ianoh TV kwa mambo ambayo anayofanya kwenye mtandao ya kijamii kwa kuwa wakati ambapo Ianoh aliweza kujitokeza na kutuonyesha mrembo wake Alizi ambaye anajulikana kama Trace na jua Miss Fee alisikia vibaya sana na kwa interview moja leo ambayo aliweza kufanya alisema kwamba kuwa hiyo ni fake news. Akasema kwamba kuwa anamfahamu vizuri sana kijana huyo ambaye anajulikana kama Ianoh kwa kuwa amesema kwamba kuwa huyo msichana ambaye alikuwa amepiga picha na yeye na kuweka kwenye mtandao wa Instagram ni mambo ya udanganyifu kwa kuwa anamuelewa sana Ianoh. Akasema kwamba kuwa if hata mtu unampenda mtu na muachane na yeye uwezi move on kikafla kwa wiki moja. Akasema kwamba kuwa hiyo ni cloud chasing na amesema kwamba kuwa Ianoh ametumia huyo msichana ili Miss Fee aweze kusikia vibaya sana kwa kuwa hata mtu binafsi akiweza kumchukua msichana mwingine akupiga picha na yeye na iliali wewe unampenda unasikia vibaya. Na amesema Miss Fee akiongea akisema kwamba kuwa hiyo ni yani ni chombo cha Ianoh kutumia ili Miss Fee kusikia vibaya. Na alipoulizwa na aliyemfanya interview kwamba kuwa labda ampembelezi Ianoh, akasema kwamba kuwa yeye wakati wa kupembeleza Ianoh imeisha. Na akasema kwamba kuwa ingawa yeye anampenda, amesema kwamba kuwa yeye anampenda sana Ianoh. Amesema anampenda sana na hata Ianoh anajua anampenda na hata Ianoh binafsi anampenda huyo msichana. Na akasema kwamba kuwa iwapo Ianoh atachukua muda na kuweza kurudiana na wewe kuongea na yeye vizuri hata kubali kurudiana na yeye. Na mtazamaji wangu wa Danja TV, sijui maono yako ni yapi kuhusiana na story kwa kuwa hii ni story ambayo imeweza kuchukua ama kuleta mchanganyiko sana kwenye mtandao wa kijamii kwa kuwa ukifika mtandao wa YouTube, mtandao wa Instagram, mtandao wa Facebook ni hii haya ni story ambayo yamekuwa yakienea sana. So tuambie kwenye comment section unaona ni vizuri Ianoh na Miss Fee kurudiana ama ni vibaya. Na unatuambia aje kuhusiana na msichana ambaye aliweza kuintroduciwa na Ianoh. Unaona ni girlfriend wako wa kweli ama ni venye alivyosema mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Miss Fee ni chombo cha kuweza kumfanya asikie vibaya? Tuambie kwenye comment section kwa kuwa a comment section iko open sana. Fika huko tuandikie, tuambie story yako na utuambie ni nini unachotarajia kutokea kwenye familia ya Ianoh na Miss Fee. Na mtazamaji wangu wa Danja TV, kumbuka hii ni station nambari moja kwa kuletea burudani moto moto, na kama uje subscribe, make sure ume subscribe, share, like and comment.